sasa picha. Hello. Oh my gosh, sasa. Kwaaje? Poa. Niko vizuri tu. Ah. Na kuangana na maisha tu. Utakuta vizuri. Anyway, kwaaje? Niko poa. Okay, mimi nimeona nimekusurprise na kitu. Kitu gani hivyo? Can you guess? Oh my gosh. Okay, I'm shy. Let me think. Think. Flowers. I know. Flowers ni mingi. Ngumu. Okay, let me think. Okay, I'm not good at guesses. You know. Gosh, 5 liters. Mofta, oh my gosh. Okay, thank you. Oh my gosh. Wow, damn. Hey, ata bushwa niyangu wa hizini baia hii. Oh my gosh, aki thank you. Aki mungu wa mekubuza. Kami ni kusurprise. Kama mtu wangu. Kidengo, kidengo. Aki, penye zimetoka, zirudi mabati. Kaya kidengo, gosh. Aki nasika nimekupenda, though. Oh my gosh. Anyway, nenda aja. Wenda nikupenda. Hey, Buddha, Buddha, Virada. Bana ile wera itakuwaje sasa bana? Eh, si bana nimekuwa nikingoja wiki mzima itakuwaje? Walai. Ai, ngori, ngori, walai. Ah, fiti, fiti, man, shukran lakini, man. Mkubaye, man. Chanulize uja, man. Oya, oya, Buddha, siku wingi niaje? I see you nipige kathri so hivi bana ndakuwa weekend hivi. Wacha. Kuna shida? Kuna shida, nini? Shida ni nini? Tuende. What's the problem? Tunaenda wapi? Si tuende, mama unaliburuta, si tuende tu hivi. Hapana, tunaenda wapi? Ni nini? What is it? Ni nini shida? Ungeona na kuuliza ni nini shida? Dana, hai babe. What is it? Kai babe, let me tell you. Ni nani? Unaniambia nini tena? Ni nani? Okay, this is my babe. Your babe? Yeah. Ndiyo, we na. Okay, to be honest, kati nikuambie. Imagine, amenibaya hii mafuta 5 liters. 5 liters, babe, na wewe uwezi afford kunibaya. Oh, so. Babe, imagine nje, nimekia 3 bucks, babe. Imagine ni hard. So, sasa, juu mimi siwezi kubaya mafuta. Babe, pia wewe, tuseme ni wewe, ugekata. Wewe ugekata, mimi nimeingia boss. Sasa ni kwe disloyal juu ya mafuta. Babe, hii mafuta. Haimanishi juu mafuta imepanda. Babe, hii mafuta, unaweza afford kunibaya. So unanipendea mafuta? Babe, pia mimi sigekata. So unanipendea mafuta? Kai, seriously? See, I don't know you love. Yani mimi niko hapa, napiga simu, nitafute wera ndio nikutafutie. Huko unaenda, huko juu ya mafuta. Ah, babe, kuna kitu hauget. Unajua kuna kitu hauget, babe. Nini, hebu ni, nini nafaa kuget? Tuseme, haya, sasa, tuseme kwa kichwa yako. Tu mimi nikuja tu hivi, niko surprise na hii mafuta. Wewe unaweza kata? Mimi siwezi kataa nikijua ni wewe umenunua, lakini umenunuliwa. Sasa nafaa ku accept kitu ya mimi. Haukuwa na pesa yako. Kama wewe unanunulia mafuta nini unataka wewe? Oh, sasa unataka nini wewe? Enda wewe. Fuate pia wewe. Mbona wewe ni nini? Sisha ni baya mafuta. Mafuta ya nini? Unaanza kuagi unaenda huko. Nikurudia mafuta juu tuko na wewe. Sawa, mafuta ni ya nini wewe? Hello there my people. This is Diana Wairimo. Umewatch hiyo video, make sure umesubscribe. Let me count for you. 1 2 3 4 5. Thank you for watching and subscribing.